Omary, wapi makofi ya Omary. Majina yako kamili nani? I see. Majina yangu kamili ni Omary Juma Mambure. Una miaka ngapi sasa? 20 years. 20 years. So una ID? ID niko nayo. So uko na ID. So unaweza fanya kila kitu sasa. Anything I can do it. Kama nini? Kenye weza kufanya, pia mimi naweza kufanya. Hebu nikuulize, watu kukonfuse sana kama watu wana kukonfuse sana. Wengine wana nikonfuse hata leo hapa. Ni hapa chini ama? Una mali nilikuwa nimeketi wale wana. Yaani mimi niko wa kwanza hapa. Watu wanaganywa kachifu alafu mimi alioni sieti niko invisible. Yeye mwenyewe tu ndo alisikia kuniona kanipicha. Kamwangalia, kaambia kuna shida bwana. Asante. Sasa mmekuja nyote. Sasa we. Mambo. Sungeacha nimalize huyu alafu aketi hapa basi. Namsalimie basi. Mambo vipi? Fresh nambe. Poa poa. Watoka wapi? Mbona? Mimi natoka huko kwa Mombasa ba. Mombasa. Mimi marango kwanza kuona. Nashukuru sana. Mimi pia nashukuru kukuona. Na kuona tu kwa ma videos flani. Ndio mimi basi, ushaniona live. Hiyo ndio atakana. Pia mimi ushaniona live sawa? Tunaonana mashallah. Sawa. Wanfahamu lakini. Asija kufahamu. Mbona hoja niulize? Waitwa nani vile? Sawa. Mimi naitwa Ramadhan. Chiwaya, lakini kwa wengine wachache ambao wananijua wananifahamu kama General Chiwaya. General Chiwaya? Na mimi General Lingi mtoto. Wewe. Inaoneka. Hebu majenerali sikia. Wewe. Mimi na miaka 19. So huyu mkubwa wako, lakini huyu ni sly queen huyu. Sasa wewe wafanyaje wewe? Wewe ufanya kazi gani? Mimi. Bado ninasoma, sijapata kazi vile. Una girlfriend? Una girlfriend wewe? Mimi. Bado sijapata. Una girlfriend? Bado sijapata. Watafuta, mbona wakata haraka sana? Watafuta? Natafuta, niko katika jitihada, lakini kama una mtoto wako fresh pia. Nafikiri tumemaliza interview hapo. Sasa watu confuse kwa matatu wanafikiri nyinyi wadogo. Wewe wajua already wewe huko, wewe ni shujaa. Wewe watu wanakuconfuse. Kuna wale wananiconfuse na kuna wale washanizoea. Washangaa mtoto vipi? Babake yuko wapi? Naambia relax babu. Aonione. Kweli, ni kweli. Pia mimi uliwahi kunifikia hiyo. Susubiri swali laja. Na sasa, na kina dada. Kina dada. Manaki uko 20 years. Kina dada usijali, yo tongia badaya. Tongia badaya. Kina dada, your age mates. Watafuta moja kimo. Mrefu ndo vizuri, mdogo. Tutasailia naje kazi nyumbani. Blanda. Watakuwa nini wewe? Baada ya maisha. Mimi tu namngoja mchizo wangu 001 pale akiwa president, mimi na warali mmetoa yani deputy president. Au sio? Au sio kuja sasa. Ati au sio? Kuja sasa.
jambo la mwisho kabla tuende, manake lazima wengine waje. Ungempenda kuambiaje watu ambao raia tu hivi? Ungependa kuambia msijidharau vile muko, mwe confidence, ombeni Mungu, yeye ndio yapatiana kila kitu. Kila kitu ni kumshukuru Mungu na uweke Mungu mbele na kuendeleza maisha yako. Asante. Yule aliyefika hapa atafika hapa kama mimi. Sikuwa sijui kama naweza fika hapa. Lakini namshukuru Allah. Ashafika. Shafika babu. Thank you very much. Thank you. Thank you, welcome. Shukrani basi. Tusaidie, tusaidie. Shukrani bana. Tusaidie, tusaidie. Shukrani bana. Ah, wapigieni makofi hawa. Kwanza nikiwa bado niko chuo tu. Kama primary kwa class 4. Kwa nilianza mambo ya acting nini. Nimetembea Nairobi Nyeri. Na act na shule as a stage. Na compete na shule zingine. Na watu wanachukulia tu kama mambo ya kawaida. Washazoea. Mimi huwa naingia na hofu lakini wasina wasiwasi. Lakini wananishangaa, mbona huyu mtoto anatembea peke yake? Na kuna wale washazoea, wanajua. Ah, huyu ni mtu mzima. Wanajua tu ni kileje. Vision yangu kubwa ni kufika mbali. Na talent yangu isilale sana. Nizidi ku expose na nijue kile ambacho natafuta na niweze kufika mbali. Encouragement ni kama una talent, usilalie talent yako. Talent kila mtu.